Karibuni sana Chuba Sports katika mastori ya wiki ya kimichezo. Unaambiwa Mason Mount amemwajiri wakala mpya Nell Fewings kwa makubaliano yalishakamilika wiki kadhaa zilizopita. Inaelezwa kuwa uwezekano akaondoka Chelsea mwishoni mwa msimu huu ni mkubwa. Fewings atamsaidia Mount kwenye mazungumzo yake kuhusu mustakabali wake, wapi atakipiga msimu ujao. Hii ni kwa mujibu wa Fabrizio. Paka sasa Liverpool ndo klabu inayohusishwa na Mount. Binafsi naamini Mount kwa sifa zake na staili yake ya uchezaji akitoa kwenye mikono ya Jurgen Klopp atakuwa mchezaji hatari zaidi. Siamini Mount ana nafasi yake bora ni namba 10, naamini Mount kwa sifa zake ni vizuri zaidi akiwa kwenye namba 8 tena kwenye mfumo wa 4-3-3. Chelsea wamewahi kumtumia kama winga wa kushoto, kulia, pia kwenye namba 10 wawili nyuma ya mshambuliaji mwenye mfumo wa 3-4-2-1, ambapo naamini nafasi hiyo hutompa ubora wa Mount. Southgate kwenye timu ya taifa na mfumo wake wa 4-2-3-1 anamtumia Mount kama namba 10 nyuma ya striker Harry Kane, ambapo anakuwa kwenye mstari mmoja wa viungo watatu washambuliaji. Kulia na kushoto kwake kuna mawinga wawili na nyuma yake viungo wawili wa kati. Mount hana sifa za kina Ozil, sijui David Silva, Juan Mata, James Rodriguez, Wesley Schneider, etc. Wale namba 10 halisi. Yeye ni kiungo mshambuliaji zaidi mithili ya Frank Lampard. So kwa mastori mengine ya kimichezo ya wiki usisahau kusubscribe, kushare, kulike, kucomment. Tukutane tena hapa Chubaz Sports.